Basi watazamaji wangu na wapendwa wasikilizaji na washukuru kwa sababu ya neema ya Bwana ambayo imeweka mpaka wakati huu ili tuweze kusikizana katika kuyasikia maagizo ama mapenzi ya Mungu kutoka kwa neno lake. Ningetaka tuombe kabla tuanze ibada ya leo ama kulisikia neno la Mungu ili tukaweze kuwa na mwelekeo mmoja kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Hebu na tukaombe. Mwenyezi Mungu, katika jina lako takatifu na mwanao Yesu Kristo, tunakuja mbele zako tukikushukuru na tukisema kwamba hakuna mwingine aliye kama wewe. Umejaa nguvu, umejaa utukufu, umejaa adhama, kwa sababu hakuna kama wewe Mfalme. Asubuhi hii ya leo tutasongea kwako tukisema tunahitaji wema wako kama ndani yetu ili ukanene na mioyo yetu katika jina la Yesu. Takaulinena nalo hako, naomba muongozo wako na uwepo wako katika mahali hapa ili ukaweze kujitukuza na ukatukuze mwanao aliye Yesu Kristo katika maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Jina langu naitwa Simon Njuguna Adongo, na Yesu Kristo ni mwokozi na tumaini la maisha yangu. Aliniokoa nikiwa kijana na bado nimesimama vile vile katika hali yangu ya kuwa mzee. Nina neno moja ambao ningetaka tulishiriki pamoja nanyi katika kitabu cha Isaya mlango wa 6 kuanzia hapo mstari wa kwanza mpaka 4. Nitasoma na lugha ya Kiingereza ili tukaweze kuandamana pamoja katika tafsiri. Inasema hivi: In the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting on the throne, high and lifted up, and the train of his robe filled the temple. Above it stood seraphim. Each one had 6 wings, with 2 he covered his face, with 2 he covered his feet, and with 2 he flew. And one cried to another and said, Holy, holy is the Lord host of hosts, the whole earth is full of his glory. And the posts of the door were shaken by the voice of him who cried out, and the house was filled with smoke. Niangalia kitabu cha Saburi 139 mstari wa 23 unasema hivi: Search me O God and know my heart. Huyu ni mtumishi ambaye anaitwa Uzia, na somo letu linasema kwamba Uzia lazima afe. Yaani Uzia must die. That is the title of our topic today. Maandiko yasema kwamba katika miaka ile Uzia alikufa, Isaya aliweza kumuona Mungu. Ni kumaanisha kuna jambo moja lilikuwa mahali pale. Maana unaposoma katika kitabu cha Second Chronicles chapter 26 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, utakuta kwamba huyu mfalme Uzia alikuwa ametawala miaka mingi katika nchi ya Yuda. 6 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, utakuta kwamba huyu mfalme Uzia alikuwa ametawala miaka mingi katika nchi ya Yuda. Na katika utawala wake, maana alitawala kama miaka 52. Alianza utawala wake akiwa mtoto wa miaka 10. Alitawala akiwa na mwongozo wa mzee mmoja aliyekuwa anaitwa Zakaria, ambaye aliweza kumpa maagizo katika kutawala. Maana katika miaka 16, mtoto wa miaka 16 kupatiwa nafasi ya kuongoza taifa halikuwa jambo la kawaida. Kwa hivyo kulikuwa na mambo mazito ambayo angetaka kuyajua. Na basi Zakaria, ambaye alikuwa anaona mambo na naye alikuwa anajua mambo, aliweza kumshika Uzia na kumwelekeza katika maagizo ili aweze kutawala ama kuongoza nchi ya Juda katika njia inayofaa. Kwa hivyo tunamuona hapa huyu mtoto akiwa mfalme. Na akiwa katika hali ile, basi kuna mambo mengi sana alisoma kupitia kwa ule mtumishi, na akaweza kuongoza vyema. Alipokuwa zaidi anakaribia Zakaria, alijua mengi. Alipozidi kuwa karibu na Zakaria, alikuwa na utafakari mwingi wa uungu na kumjua Mungu zaidi na kumuogopa. Kwa hivyo ilifika wakati sasa
Alipokuwa katika hali ile, aliongoza kwa muda mwingi sana, paka naye yule mtumishi mzee Zekaria, ikafika wakati wake wa kuaga. Na alipokufa, basi Uzia akasalia pale. Na akawa sasa ni kutawala katika hekima yake, maana sasa hakuna mtu ambaye anamshikilia kama menta wake. Kwa hivyo namuona hapa Uzia sasa amewachwa na mtu ambaye alikuwa anamuonesha njia. Ameanza kutekeleza majukumu yake kivyake bila hata kujua atatumia nani wa kumuuliza. Any consultation. Hakuwa na mtu wa kumpa mawaidha. Hakuwa na mtu wa kumwambia wacha. Akaendelea vile vile kwa miaka mingi. Ikafika miaka 52. Na tazama mtu wa miaka 52 akiwa kiongozi wa taifa, ni nini hiyo nchi itakuwa imekaa? Itakuwa imeanza kuyumba yumba. Maana kuna mahali tafika kiongozi ajikute ameanza kusini ama kutenda mambo kinyume na maadili ya neno. Uzia akafika mahali akaweza kumwachilia Mungu wake. Maandiko yasema ati ya kwamba alikuwa kijana mdogo, mawazo yake yalikuwa imekaribiana sana na Zekaria. Kwa hivyo katika kutokuwa na experience yake aliwezeshwa kushikiliwa vyema na kaendelea katika njia ya usafi. Alipoendelea katika hali ya kutawala, tusirudi pale nyuma. Huyu mfalme alifika kiwango cha kuwa amejiona, amepata kiburi. Maana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mkulima hodari. Alikuwa na mifugo. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mashamba kubwa sana. Maandiko yasema kwamba pia alikuwa jemedari, alikuwa mtu ambaye alikuwa na masilaha mengi sana. Pia alikuwa anajijengea silaha za vita. Alikuwa ni mmoja wa kueneza ama kuuza. Kwa sababu nchi nyingi zilidepend na yeye, kwa sababu alikuwa mtu tajiri sana. Ama taifa lile lilikuwa tajiri sana kupitia huyu mtu mfalme Uzia. Na katika hali ile tunamuona akawa sasa amekuwa so much famous na mataifa mengine. Kwa hivyo kiburi kikaanza kumuingia pole pole. Akaanza kuenenda na hali ya kujiona yeye sasa hakuna mwingine katika Yuda. Maandiko yasema kwamba akafika kiwango kingine, akafika kuingia mahali pa patakatifu watakatifu, pale watu walikuwa naenda kutolea madhabihu za ufumba kwa Mungu. Akaingia pale, hapo akaanza kutenda mambo ambayo haikuwa na muhuri inamruhusu afanye. Maana maandiko yanasema mahali pale palikuwa panaingiwa tu na wana wa Haroni, je wangefanya yale wangetoa zile dhabihu. Akafika akaanza kutoa ufumba manukio kwa Mungu. Akakanywa hakusikia, maana alikuwa hangeweza kusikia. Amefika amepata kiburi, hata hana hali ya kutii. Anakanywa usingie pale si pako, hakutii. Akafika kiwango cha kuchagua mambo ambayo haikuwa inamfaa ayafanye. Nasema alichagua kwa nini? Na mbona Uzia tunamsikia sana katika kitabu cha Isaya? Ni kwa sababu yeye alichagua. Kuna wakati watu wanachagua. Unajua utende mema, lakini uzae kuyatenda mema, unachagua yale maovu. Kwa hivyo alichagua. Na ukiangalia Uzia, jina Uzia linamaanisha kwamba alikuwa anasaidiwa na Mungu. It's the strength of Jehovah. Kwa hivyo strength of Jehovah ndio kumaanisha Uzia, ndio jina Uzia. Kwa hivyo alienda kinyume na mapenzi, ule alikuwa anamsaidia ni Yehova. Kwa hivyo hangeweza kumsikia tena. Akaanza kuchagua njia ya kuwa mtu wa kutoaminika. Akaenda akawa sasa amechagua kutenda mapenzi ya familia yake pia. Maana ni kiongozi, nani mwingine anaweza kusikia? Hebu tazama nchi, kiongozi akitawala na hana mtu wa kusikia. Wakusikiza. Tazama kiongozi wa nchi ambaye sasa amefika kiwango yeye mwenyewe hana mwingine wa kumwambia wacha. Hiyo nchi imefarakana. Hiyo nchi imeharibika. Uzia akafika kiwango hicho. Maandiko yasema Uzia akaenenda kinyume na makuhani. Na alipoenda kinyume na makuhani, akiwa pale mahali pa kutolea ufumba, uso wake ukaanza kupata ukoma. Maana anaitwa atoke hasikii.
Ingawa Rudi akatoka, hapo ndio ukoma ulianzia wa Uzia. Na kuanzia hapo kifo cha Uzia kikaendea mpaka kikatimia. Nataka kumaanisha nini? Ya kwamba sisi na maisha yetu ni watu nduni sana mbele ya Mungu. Tutakapotoka katika nyendo zake na kutenda mapenzi yetu wenyewe, basi tutakuwa tumetoka katika njia yake na tutakuwa tumemsini, tumefanya dhambi na yeye mwenyewe atakuwa ametuondokea. Uzia lazima afe katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu ni Uzia ni mtu wa kiburi. Uzia ni mtu ambaye asikii. Uzia ni mtu ambaye hana mwelekeo. Uzia ni mtu ambaye hasikii yote yule anayeweza kumkanya jambo lolote. Kama kanisa nyakati hizi, tuna wakati huu mzito wa COVID-19. Ni mambo mangapi ambayo yametukumba kama kanisa? Je, tutakaa katika mapenzi ya Mungu ama lazima tuwe na wachungaji na maelders wa kanisa na madiko na mabishop ili tuweze kutenda mema? Kama vijana, kama wazee, kama wamama. Kuna wakati sasa umefika kama huu sasa, unakuta watu wametoka katika njia za Mungu. Maana hawana mtu wa kuelekeza. Walikuwa wamezoea kuelekezwa. Sasa ni wakati wa kujua wewe, je, utasimama vyema hata kama hakuna mwelekezi wako? Maana ushalijua neno uko nalo ndani yako. Ni wakati wako wa kujua kwamba lazima niwache dhambi. Nichunguze moyo wangu, ukatoe yale mawazo, zile tamani naweza kuwa nazo. Ukatoe yale majuto naweza kuwa nayo ndani yangu. Ili nifuate njia zako za ukweli. Ili nifuate njia zako za milele. Huu ni mtu ambaye anataka kuelekezwa na Mungu. Lazima tukubali ya kwamba kama hatutakubali Mungu aingie ndani yetu, atutoe ule Uzia, basi tutakuwa tumeangamia. Ni wakati wa kanisa kutoa mawazo na tabia za Uzia katika mioyo yao. Naona hapale ya kwamba Isaya akamuona Mungu wakati huyo mfalme alipokufa. Kumaanisha kanisa bila Mungu basi haliwezi simama. Kanisa bila mwelekezo wa Mungu haliwezi simama. Uzia hangekuwa na mwelekezo mwema, hangeweza kushinda vita katika taifa bila kuongozwa na Mungu. Isaya akamuona Mungu wakati Uzia alikufa. Kanisa ni wakati wetu utukufu wa Mungu udhihirike kwetu, kwa sababu tunajua nani tunayemwabudu. Sio wakati wa kukimbilia mambo tu hivi hivi. Sio wakati wa kusema kwamba tumefika mwisho. Ati kwa sababu COVID imekuja kuna kanisa sasa tuyatende yale tunayowataka kuyatenda. Kama vijana watende yale wanataka kutenda, kwa sababu hakuna kanisa, hakuna mtu anayewatazama mahali wanapitia na wanapokaa, kila wanachokunya na kula. Ni wakati wa kumwogopa Mungu kama kanisa. Ili Mungu asimame ndani yetu, lazima tukubali Uzia akufe, kutotii, mambo ya usherati, mambo ya ulevi, mambo ya hali ya kujiingiza katika vitu vya dunia hii, tuziondoe katika maisha yetu ili Mungu wetu aweze kudhihirika na kuonekana katika maisha yetu. Nashukuru Mungu kwa sababu ana lengo na maisha yako. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu, nataka uniguze tena ili niweze kuniondoa katika hali ya udhalimu, nikae kama upendavyo. Na ili kwamba niweze kukufurahisha, ninapotembea nikufurahishe. Na yeye atakufanyia vile kwa sababu yeye ni mwaminifu, na yeye ni Mungu wa ukweli na njia zake ni za kweli. Mungu awabariki sana na awainue katika imani zenu ili mukae kadri apendavyo, kwa sababu yeye ni Mungu na atabadilika milele. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako takatifu. Najua unakusudi nalo na utanenea watu wako hata wanapokaa katika manyumba yao, ili likaweze kuwasaidia na kuimarika katika imani yao, na ili utakatifu kasidi kung'aa katika mioyo yao na maisha yao kwa jumla. Wabariki ambao watakaoisikiza neno hilo ili waweze kujengeka. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina.